remember our death. We are dying. We do not know the hour. Jana tulipokea habari za kusikitisha sana za mmoja kati ya ambao walikuwa wameteuliwa katika jimbo letu kuingia katika seminari mwezi huu. Jana alijaga dunia. Kwa njia ile alikuwa na furaha. Alikuwa anasherehekea maisha. Alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba safari kubwa ambayo amekuwa akitarajia itaanza sasa imebakia wiki kama mbili iweze kuanza. Lakini kikafanyika ambacho hakutarajia. Jiwe kutoka nowhere likamwangukia, crashed him to death. That is how he passed on. What condition is the body and what condition was the soul? The soul lives on. The body dies, will bury it, will throw it in the forest, will throw it in the river. Tutaizika kwa gunia ama tutaitupa mahali popote. Wengine watapotea, hawataionekana, lakini nyoyo zao zitaonekana na Mwenyezi Mungu. Zitakuwa katika hali ipi? Tutakapokufa, tutakufa katika hali ipi? You know, sometimes we live as if we are signed a document with God ya kwamba sikufi mwaka huu, sikufi wiki ijayo, wala sifi kabla ya miezi kumi ama miaka kumi kupita. Sometimes tunaishi kama watu ambao walienda mbinguni na kusikizana na Mwenyezi Mungu ya kwamba nimekuongezea miaka kumi na tano ama utaishi miaka 20 ijayo. We do not know the hour. We do not know the time when God comes to claim our lives. Itakuwa ni leo, hatujui. Itakuwa ni kesho, hatujui. Kila wakati tunapohudhuria mazishi, ndio tunaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maisha yaliyokufa. But you ask yourself, ingekuwa ni mimi nimelala katika jeneza hili, watu wangekuwa wanazungumza nini kunihusu? Sometimes unapohudhuria mazishi, be the one who has died. Jiweke katika jeneza lile. Anza kufikiria, wakati kama huu nikilala katika kifo, maisha yangu, uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu, uhusiano wangu na ndugu zangu, huu katika hali ipi? Let us prepare ourselves. And people who prepare themselves are people of faith. Alivyofanya Abrahamu, akaelezwa ya kwamba jitayarishe uende safari, akakubali, akaondoka na kwenda mahali ambapo hakujua ni wapi. Tunapoelekea hatujui ni wapi, lakini Mwenyezi Mungu ana ramani ya maisha yetu, anatuongoza, anatulinda, but he leaves us free, kwa sababu hakuji na kutufunga na kutuelekeza ya kwamba njia ya kweli ndio hii na lazima muifuate. Mwenyezi Mungu anafanya maamuzi yake, ama anatupa sheria zake na amri zake, and he leaves us free to choose for ourselves. The choices we make determine the quality of life that we live. The quality of life determines whether we are materials for hell or material for heaven. Let us choose as early as now. Na tusiseme ya kwamba tuna muda. Hatuna muda. Hatujui nini kitafanyika. Hatujui wakati Bwana mwenye nyumba atakapokuja na kubisha mlangoni. Je, tutakuwa tumelala usingizi wa kiulimwengu? Tutakuwa tumejiingiza ndani ya biashara zetu, ndani ya kazi zetu, ndani ya ulimwengu wa ulimwengu huu, ndani ya malimwengu ya ulimwengu huu, hivi kwamba hatutasikia sauti ya Bwana atakapokuja na kuja na kuwachukua walio wake? Na ambao wanahukumiwa wataachwa na kilio, wataachwa na machozi, na watakosa kumuona Mwenyezi Mungu milele, watalia na watakuwa katika giza ambalo ni la milele. Maisha haya ni maisha ya giza. Maisha haya ni maisha ya majonzi. Ni maisha ya kila asubuhi kuamka na kujaribu. Lakini tunajaribu vitu vipi? Sometimes we make the wrong choices. Sometimes we are trying the wrong things. Sometimes tulivyoelezwa juzi katika somo la Injili, we are knocking at the wrong doors. Sometimes we are seeking the wrong things and we are looking for things in the wrong places. And we need to come to God to ask Him to direct our minds, to direct our hearts towards where He is. Kwa sababu walipo, ndipo na neema zake zilipo. Na neema zake zitatusaidia kuishi baada ya ulimwengu huu. Tukumbuke ya kwamba miili yetu itaoza, lakini nyoyo zetu zitaendelea kuishi. Aidha katika adhabu ya milele ama katika furaha ya milele. Tumuombe Mwenyezi Mungu
atusaidie kuishi maisha kadiri ya mapenzi yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kuwa tayari kila wakati. Sisi sio wenye nyumba, sisi ni wafanyikazi tu katika nyumba ambayo tumeachwa na Mwenyezi Mungu. Mwenye nyumba atakapokuja na kupata ya kwamba tunakesha na tunafanya yale ambayo tunastahili kuyafanya, basi atatupa ambacho ataona kwamba kinatufaa kwa sababu ya kazi njema ambayo tumeifanya. Ni wakati atakuta ya kwamba tumekuwa ni hawa ambao ni wabatili, watu ambao ni wakatili, wanaowapiga, wanaowadhulumu, wanaowachukia, kuwatusi na kuwatenga ambao wamewekwa chini yao, basi adhabu yetu pia iko. Kipigo kitakuwapo, kutengwa kutakuwapo, jehanamu itakuwapo. Na tusichukulie ni kwamba ni ya moto. Jua moto unaweza kuzimwa. Tumsifu Yesu Kristo. A miracle of God can happen, moto uzimwe kwa jehanamu. Ama labda kuwe na maandamano, sijui. Watu wafanye nini? Wazime moto. But see it as the absence of the face of God. Because we are created to see God. We are created to be with God. And therefore the absence of God is the worst punishment ambayo inaweza kumpata mwanadamu. Let us view hell as the absence of God and not just fire. Kwa sababu sijaisikia mtu akitaja ya kwamba jehanamu ni kukosa kumuona Mwenyezi Mungu. Kila tunachofikiria baada ya kutajiwa jehanamu, sisi huona shetani na pembe zake, shetani na matembe na reka na uma, akiwageuza watu ambao wanachomwa kule, shetani na mikia yake na watu ambao wanaugua. Do we ever think of hell as the absence of God? Do we ever think of hell as a life of people who are not prepared for the coming of the Messiah, for the coming of the of our Lord, and the final the culmination of the things of this world, the final things, death, judgment, hell, and heaven? If indeed we are ashiria, sisi tumekuwa tukiishi maisha ya aina gani? Our death will not matter. Tutauawa kama mashahidi. Tutakufa kama usitatika usingizi kama watu wengine. Tutakufa kwa ajali kama watu wengine. Hatujui tutakufa kwa njia hii. Kwa sababu miili hii itaharibiwa, watu watakuwa na chuki na sisi, watatuua, watatunyonga, watatufanyia dhihaka na mambo tofauti tofauti miili yetu, kwa sababu they can access the body na wanaweza kutuondosha katika ulimwengu huu. But they never touch the soul. It is you and God who have the control of what happens in your soul. Let us keep good things in our souls. Na vitu ambavyo tunavifanya, vitu ambavyo tunawasaidia wengine navyo, ndivyo vinatusaidia kuingia katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. We all fear death. Tumsifu Yesu Kristo. Ama nani haogopi kifo hapa? Jua kwa mazishi tunaelezwa na mapasta na mapadri wetu, wangapi wangeenda kwenda mbinguni? Mungu ni mwema? Si ni swali nimeuliza. Wangapi wangeenda kwenda mbinguni? Jua haya mahubiri ambayo tunahubiri, tunaweza kukisia hapa kwa sababu kama tunahubiria watu ambao hawataki kwenda mbinguni, sijui hata tunafanya nini kanisani. Wangapi wangeenda kwenda, wangependa kwenda mbinguni? Ama ningeanzia ni wangapi wangependa kuishi milele katika dunia? Wangapi wangependa kumuona Mungu? Wangapi wangependa kufa? There is no alternative for them. To see Jesus Christ, we have to die, and we have to prepare to die. How do we prepare our death? Nilikuwa gerezani, ulinitembelea. Nilikuwa hospitalini, ulija kuniona. Nilikuwa uchi, ulinivisha. Nilikuwa mgeni, ulinikaribisha. Nilikuwa mwenye njaa, ulinilisha. Nilikuwa mwenye kiu, ulinipa chakula. Wangapi wangependa kumuona Mungu? Wangapi wako tayari kumuona Mungu?
That is an alternative question ya, on that of Mary Cooper. Kuna huyu mzee ambaye